kauga kanzu classic wauzaji wa kanzu aina zote tuna kanzu za oman emirate saudi arabia na nyingine nyingi lakini pia tuna kufia aina zote sandos vest vikoi suruali za kuvalia kanzu majoho perfumes, oud, miswala na tasbia kauga Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi maonekano na chaguo Kauga kanzu classic tunapatikana ilala dar daressalam mtaa wa arusha ilipo ilala islamic secondary school wasiliana nasi kwa nambari za simu 688425132 au 7877 99 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii at kauga kauga kanzu classic joe upendeze nasi nasibalamuabawsalamu l arafi lambiyai waimam lmursalin سيدنا محمد الفصيح الأمين الممجد إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. katika كتك إيمان بعدكم اشكر الله سبحانه وتعالى na kumwomba mwenyezi mungu subhanahu wa taala amfikishie mtume wetu muhammadin sala alaihi wasallam wasalama rehma na amani kwa vile ni mtume wetu amefikisha ujumbe kwetu tunatambua umuhimu wake kwetu lakini pia tunamua mungu subhanahu wa taala aendelee kuwaridhia sahaba wa mtume wake muhammadin sallallahu alayhi wasalam ndugu zangu katika iman kama ambavyo tumekwisha wasikia waalimu zetu hao na yale ambayo yamejaa katika mtandao <clears throat> yameenea katika mtandao yakisemwa kama vile ni masala qat'iyya kumbe si masala qat'iyya ni masala ambayo wanawazuoni waliotangulia wameyaeleza waz, wanawazuoni kwa sasa wanaendelea kuyaeleza kila wamoja wameeleza kwa mitazamo yao lakini kwa sasa kuna watu tu wamezuka wanayatumia kana kwamba ni masala ambayo ni katahiudalala kwamba yamekuja kwa nasi moja kwa moja kwa hivyo ambavyo wanataka wao kwahiyo baada ya kuliona hilo linaendelea na kuziangalia zama zetu hizi wengi tunakuwa tuna kuingia katika madarisi kwa ajili ya kuisoma dini yetu lakini mwisho wa siku tunaishiria katika kusikiliza aidha katika misikiti aidha katika mitandao kama hivyo ambayo ndio wengi katika sisi na hali ya kuwa huku chini hatukupata dhauki ya ilmu tukaona kuna haja kubwa ili tuutetee umma huu wa mtume wetu Muhammadin, sallallahu alaihi wasalam na ili tuitetee dhamana ambayo twahisi pamoja na udogo wetu mwenyezi mungu subhanahu wataala ametupa dhamana hiyo tuweze kuleta darsa hizi ili liyahlika man halaka an bayyina yahya man haya an bayyina aweze kuona njia ya haqi yule ambaye tayari mwenyezi Mungu subhanahu wataala alikwisha mkadiria kuiona njia ya haki ili aifuate allah tuwafikishe na mwafikishe kila ambaye atasikia ujumbe huu kuifuata njia ya haki na pia hatumwombei mtu lakini kama mtu ataamua kuendelea katika msimamo wake wa kuwatukana wenzake na kuwakejeli wenzake na kuwasema vibaya kujiona kwamba yeye ndio shekhe dunia hii hakuna ila yeye atakaposema yeye jambo akiuliza swali hakuna atakeelijibu basi akawa na imani hiyo na akawaaminisha na wengine kiasi ambacho jambo likawa linaendelea kwa hivyo sawa lakini tunajua kwamba masala haya wana wazuoni wenyewe sio wazama zetu wazama hizo ni masala ambayo kila wamoja wamepita katika masala hayo kuna waliosema vile kuna waliosema hivi ko si masala ya kusimama na kuweza kumtukana ambaye au kumkashifu ambaye au kumsema vibaya ambaye ameweza kueleza kile ambacho labda yeye yuko katika hicho kwa hiyo nilipofuatilia fuatilia baadhi ya kliu za shekhe huyu sh asim mafuta katika mtandao zaidi ya nyingi nikaona kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvifahamu sisi kama jamii ambayo tunasoma kupitia mtandao mimi mara nyingi napenda kusema naielimisha jamii kwa kile ambacho allah amenipa na hiyo ndio sera yetu sisi vijana huwa tunasema tunaielimisha jamii hatuwaelimishi wale ambao wanayapinga haya tuliokuwa nayo kwa nini kwa sababu watu wa lugha wanasema idha urifa sabab batala alajab sisi tunafahamu kwa asilimia kubwa kwamba sababu yenye kuwapelekea hawa wenzetu wakawa na misimamo hii mikubwa kabisa ni nini tunafahamu hivyo hiyo kwa sababu tunafahamu hatuoni ajabu haya kufikia mtu sasa hata shekhe wake akaweza kumkhalifu kwa sababu kuna watu kumi wamemkamata wanamwambia sema hivi tutakufanyia hivi hilo la yustaghrab fi hadhihi dari kwa hiyo sasa ndugu zangu katika iman <coughs> tukizungumza katika media kama hivi tunawahami wale ndugu zetu ambao hawajaingia madharisi lakini mwisho wa siku wanasoma kupitia mitandao japokuwa hili si katika mambo yetu kama tuna kichache basi tuwaelimishe watu kupitia madarisi sikusomesha kwenye mitandao lakini ikibidi basi tutafanya kiasi cha uwezo wetu rabishrah li sadri yassir li amri wluludaa min lisani yafqahu yfah qauli bihai Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndugu zangu katika iman kama nilivyotanguliza kwamba nilivyofuatilia fuatilia, fuatilia nikagundua kuna vitu vinatakiwa vieleze katika jamii ili hili jambo haya mambo yanayopingwa tujue asli ni nini ndugu zangu katika, katika iman kama ambavyo mtamsikia shekhe huyu juu ya msimamo wake ni miongoni mwa misimamo yake kwamba kwa kuitumia hadithi ya mtume alaihi ala sws kama tulivyowasikia waalimu zangu <coughs> wamejaribu kuigusa kidogo hadithi hiyo fa inna kulla muhdathatin bida wa kulla bidatin dalala kulla dalalatin fi nar hadithi hii pale ambapo watu waliisoma lakini hawakuielewa inavyotakiwa ieleweke ndipo matatizo makubwa haya ya sasa yanaonekana na hapo nayakumbuka na yale maneno ya wadigo wadigo wasema kumwea muno Ni niyakumbuke maneno ya wadigo aliyosema kumwea muno sio kurata wakimaanisha kwamba kuupinda sana ule mshale kwa ajili ya kumwatilia mnyama si sababu yawewe kumpata mnyama yule ila waweza kuvuta kweli na mwisho wa siku kawa hukumpata mnyama namaanisha kwamba kusoma sana sio kuelewa kuelewa ni vitu mbali na kusoma sana ni vitu mbali weza soma sana lakini ikawa hukuelewa lakini soma kidogo tu lakini allah subhanahu wataala akakupa fahamu ukatambua yale ambayo amekukadiria kutambua ukatambua wala kusikika kwamba mtu amesomea huku na kule na kule kwa sababu siku moja ilikuja nikamsikia bwana mmoja akitoa hoja kwamba huyu bwana ajua kweli huyu kenda huku kenda huku ana shahada ya kulia ya nini ah, nikastaajabu kuna watu wanakwenda kuosha vyombo tuko yupo jamaa mmoja alikwenda kule kwa lengo hilo lakini akija hapatanga kana kwamba kule asoma lakini kule kazi yake nikufua nguo hiyo si kila alikwenda huko kaenda kusoma na si kila aliyesoma akaelewa kuna kuelewa mbali na kusoma mbali tunaweza tukashirikiana kwenye kusoma lakini tusishirikiane kwenye kuelewa humdarajat kila mmoja allah akampa kile kiasi chake alichomkadiria kwa hiyo hadithi hii inahitajia watu waielewe pale ambapo watu walikosa kuielewa ndipo haya mengi tunaoyaona ya kwamba kuna hili kuna hili kuna hili yote ni kutokueleweka kwa hadithi hii to tukaona tuweke darsa hizi ndogo ili tuweze kuifahamu angalau kwa uchache ndugu zangu katika iman nimeitanguliza aya mwenyezi mungu subhanahu wataala anasema inna anzalnahu quranan arabiya laalakum taakilun hakika sisi tumeiteremsha qorani hali ya kuwa ni kisomwa kilicho katika lugha ya kiarabu ili nyinyi wa arabu mpate kuifahamu qorani hayo ni maneno ya mwenyezimngu subhanahu wataala akieleza kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyeiteremsha Qur'ani tena kwa lugha ya kiarabu si ndio lakini lengo ni waarabu wapate kuifahamu qorani lugha ya kiarabu katika kuifahamu hutoifahamu kwa njia yoyote zaidi ya kusoma kanuni ambazo zitakufikisha wewe na mimi katika kuifahamu lugha ya kiarabu ko lugha ya kiarabu ni lugha mama katika lugha zote za dunia na mwenyezi Mungu subhanahu wataala kwa vile wale waliokuwa wakiishi na mtume walikuwa ni waarabu tena ni mafasaha bula fusahau bulaghau ulamau walikuwa najua fani zote walikuwa nazo lakini akaileta qorani katika lugha ya kiarabu akaijaza zaidi ya fani ambazo zaidi ambazo hata zile ambazo hawanazo lakini allah akaileta qorani katika fani hizo ili na wao waone kwamba haya si maneno ya Muhammad kwa sababu gani hayakuwa yamezoeleka katika yani usulubi ambayo wao wanatumia katika maneno yao Qur'ani imeletwa juu ya zaidi ya usulubi yao hiyo Qur'ani imeletwa katika lugha ya kiarabu lugha ambayo ni lugha mama ili watu waweze kuifahamu tunafahamu kwamba baadhi ya mitume mwenyezi Mungu subhanahu Ta'ala amewapeleka kutokana na jambo ambalo kwa wakati huo ndio jambo kubwa haya masala yanaeleka katika tarehe kwa muhamadi ameleta ameletewa qorani katika, katika lugha ya kiarabu kwa lengo ili tupate kuifahamu qorani maanake tusome kanuni za lugha ya kiarabu kanuni ambazo zitatupelekea tu, zita sisi kujua lugha ya kiarabu lugha ya kiarabu ambayo itatupelekea sisi kuijua Qurani Qurani ambayo imeletwa kwa lugha ya kiarabu ndani ya khabaria hiyo ya mwenyezi mungu subhanahu wataala akiwa amejiadhimisha yeye mwenyewe kabla ya kuleta kile ambacho anakizungumzia nacho ni qorani anakitolea habari nacho ni Qur'an akimaanisha utukufu wa Qur'an tunapata jumla habaria nyingine wasome wa balagha nkizungumza hivo wananielewa jumlatulhabaria hiyo kwamba nimeileta hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hali ya kuwa nikisomwa kilicho katika lugha ya kiarabu ili mpate kuifahamu nyinyi wa arabu qorani yangu ni jumla tuli khabaria inachipuka habaria nyingine kwamba kama hatutosoma kanuni za lugha ya kiarabu hatuwezi kuifahamu kwa hiyo yule aliyekwenda kusoma jamia aliyekwenda kusoma kulia markazi yoyote anatakiwa katika usomi wake azishughulikie sana kanuni za lugha ya kiarabu ili aijue lugha ya kiarabu kukujua ambako kutakuwa ya yeye na mimi kuifahamu qurani ya mwenyezi mungu subhanahu wa taala na mungu pia katika kuelezea masala ya soumu akasema laalakum tattakun ili somo soummwe wacha mungu kwa tumeletewa qorani katika lugha ya kiarabu ili tuifahamu qorani pale ambapo hatutoifahamu lugha ya kiarabu hatutofahamu kanuni za lugha ya kiarabu ni wazi hatutoifahamu qorani lakini jumlakhabaria hiyo inachipua jumla ya nyingine nyingine ilmu zaidi maana yake mwenyezimngu inachipua jumlatulinshaiya kana kwamba mwenyezi Mungu Hamesema, isomeni, kiarabu, ambili, amesema isomeni zisomeni kanuni za lugha ya kiarabu ili mpate kuifahamu qorani kuna jumla tul ya mbili na jumla tul inshaia moja kana kwamba Mungu subhanahu wa taala amesema isomeni zisomeni kanuni za lugha ya kiarabu ili mpate kuifahamu qorani ukiendelea unaweza ukaleta maneno mengine maanaake kana kwamba sema pia ndani ya aya hii hihi kana kwamba amesema msiache kuzisoma kanuni za lugha ya kiarabu hilo litawpelekea nyinyi msiifahamu korani Kwa tunaona hapa mwenyezi mungu anachoeleza katika aya hii ni watu wasome kanuni za lugha ya kiarabu huyu bwana huwa anazungumzia masala mazima ya lugha akielezwa masala ya lugha hayataki Hili nalo sijaliona kama limekaa sawa hmm? kuwataka watu ilmu lakini pale ilmu mwisho wa siku hashughuliki ilmu kwa hiyo si maneno ya mwenyezi mungu subhanahu wataala pekeye ambayo yanatakiwa yasomewe hata hadithi za mtume wetu muhammadin Alaihi wa sallam. tunatakiwa tuzisomee kanuni katika kuzifahamu na hasa pale ambapo zimekuja katika lugha ya kiarabu basi tusome kanuni za lugha ya kiarabu katika kuifahamu Qur'ani lakini vile vile tusome lugha ya kiarabu tusome kanuni za lugha ya kiarabu katika kuzifahamu hadithi za mtume wetu alaihi swa yale ambayo yanachipuka katika Quran, katika aya niliyotanguliza yanachipuka kwenye haya pia maana yake pale ambapo tukiacha kusoma kanuni za lugha ya kiarabu hatutoyafahamu maneno ya mtu muhammadi swsaa na hili ndilo balaa lililoikumba baadhi ya watu kwa kutokufahamu kwao vizuri lugha imekuwa tatizo katika jamii kumtukana yule na yule lakini mwisho ni kuto kufahamu kanuni za lugha ya kiarabu ndugu zangu katika iman niingie katika nilolikuisha litanguliza nayo ni hadithi ya mtume alaihi s akisema faina kula wa kulla bidatin dhala. nimeichukua hapa ya hadithi ijapokuwa ni ndefu sana lakini ndipo mahala ambapo hapa watu ndio nizaa hapa ndipo mahala watu wanapoumizana hapa wakaitana washirikina kuna bwana mmoja kule nyumbani aliwaita watu ni washirikina kwa sababu wa wanapija wana madufu wanasoma maulidi ikawa ndo dawa yake yeye akisimama ni washirikina lakini mwisho wa siku akaja akaambiwa hawa waalimu unawaita shirikina ndio waliokuozesha babako na mayama yako kondwa yako haikusui habari hapo habari lishapo hapo hiyo kauli aliikata hakuendelea tena kwa hiyo maneno mengi yanatoka kupitia hadithi hii ya mtume muhammad wasallam ndio maana tukaona angalau tuweke darsa ndogo tuweze kuifahamu hadithi hii ya mtume alaihi sas mtume amesema fa inna kula muhdathatin bid'ah wa kula bidatin wa dalala wakula dalala finari hapa kuna vitu ndugu zangu katika imani vya kuangalia ili angalau kidogo tuweze kuifahamu hii hadithi ya mtume wetu Muhammad na ili tuyakanushe yale ambayo ndiyo madai ya shekhe huyu Sheikh asim mafuta kama ambavyo mtamsikia kwamba yeye bidaa zote ni dalala katan bida za kilugha bidaa za kisheria zote ni dalala hakuna bida hata ambayo kwake si dalala iwe ni ya kilugha iwe ni ya kisheria kama ambavyo mtamsikia katika maneno yake siwezi kumsemea lakini nimezungumza hivi tutamsikia mwenyewe hadithi hii kuna vitu vya kuangalia cha kwanza ambacho nataka tu kwa haraka tukiangalie ni kuangalia katika hadithi mtume alaihi wasallam ametumia neno dhalal na ametumia neno nar tukiingia katika ilmu ya mamtiki katika mlango wa dal na madhululi tunafahamu kwamba dhalali ni kitu ambacho kinaishiria kitu na kwa kuletwa neno dhalali ni kitu ambacho kina kinafahamisha hicho kitu, kitu ambacho kinazungumzwa kina kina ni kitu gani na ni vile vile kutajwa neno nari hapa kutajwa neno nari neno nari hili linamaanisha kwamba hicho kinachozungumzwa mwisho wake wa mwenye kukifanya hicho ni kuingia motoni basi kinafahamisha kwamba hicho chenye kuingiza motoni ni kitu gani nimeanza na hii ilmu ya mantiki kwa sababu na ilmu muhimu kama wanavyosema wenyewe wanawazuoni wa ilmu ya mantiki huwa kanunu tasimuratuhu dhihna an lhatai fi fikirihi eh? kwa hiyo ilmu ya mantiki ni muhimu pale ambapo itakuwa mtu haichungi ilmu ya mantiki basi fikra zake ndio kama zinaweza zikienda rongo baadhi ya wakati na mwisho wa siku akasema yale ambayo si sahihi katika jamii kwa ukiingia katika mlango wa dal na madlul wanasema dalalatu lafzi ala yadunaha dalalatal mutabaka. wakasema mutabaqia watadamunia waltizamiya kwa mlango wa dal na madhululi hapa hili neno lalali lafahamisha nini tukirudi kwa mwenyezi mungu subhanahu wa taala anasema alladhina ladhina starau bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanuu mutadid ulaika ladhina starau dalalata naanayodalala hapo hiyo dhalala inamaanisha wao wako nje na sheria waliacha muongofu wakachukua upotevu ko lalali inamaanisha upotevu ko tayari bidaa izungumzwa ya hapa ni bidaa tumhalala bida ambayo inakhalifiana na sheria tumefahamu hivyo kwa kuletwa neno lalali hapa na aya nyingi ambazo mwenyezi mungu subhanahu wataala alizileta lakini akiwa ametaja neno lalali ni miongoni mwa aya hizo wa min minqablu la fi dhalali mubin maana wako walikuwa mbali na sheria walikuwa mbali na sheria na ndio maana wakaambiwa wako ndani ya dhalali ni aya nyingi neno dhalali halina maana nzuri katika sheria na kutajwa na neno nari mwenyezi mungu subhanahu wataala anamaanisha mwenye kunasibishiwa neno hilo nari ametenda ambacho kinakhalifiana na sheria mwenyezi mungu subhanahu wataala akasema ina ladhina yaquluna amwala liyatama dhulma inma yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna saira neno nari halina maana nzuri kwa yule ambaye ananasibishiwa kwa kutenda hilo jambo gani kukutaja neno nari hapa ni karina kwamba huyo mwenye kunasibishiwa nari kwa kwa sababu ya kutenda alichokitenda ametenda mukhalafatu sharia ko neno nari hivi vitu viwili tukivizingatia tayari tunaona bidaa hii inayozungumzwa hapa ni bidaa ambayo fihi au fiha mukhalafatu sharia ndugu zangu katika imani hadithi tunatakiwa tuizunguke angalau kidogo tuweze kuifahamu na kuifahamu kwetu iwe ni sababu ya kuyafanya yale ambayo tunaendelea ya kuyafanya tusiwe na, na kusumbuliwa katika hadithi hihi kuna kilma kimetumika hapa kuna tamko limetumika tamko la kulu kullu ambayo imedhifishwa kwenye nakra faina kula muhdathatin bida wa kula bidatin wa bidatin kulu hapa imedhifishwa kwenye nakra je nimuulize swali yule aliyekwenda kusoma kulia yoyote nimuulize swali aliyekwenda kusoma jami yoyote nijibiwe ii ni mwanafunzi mdogo sana nijibiwe kwamba kulia kulu yoyote ikidhifishwa kwenye nakira mahala popote itafidisha umumi wakati wowote ndiyo kulia isemavyo hivyo au ndiyo jamia isemavyo hivyo kwamba kulu yoyote ikidhifishwa kwenye nakra yoyote mahala popote yafidisha ya, ya umumi manake kulu huenda ikadhifishwa kwenye nakra na huenda ikahifishwa kwenye maarifa sawa eh? kwa hiyo je kipi kizingatiwe hakuna cha kuzingatiwa zaidi ya kanuni za lugha ambazo tumekushazieleza faida zake kule nyuma kwa mtu kuja kudai kwamba kila bidhaa ni dhalali bidhaa za kilugha bidhaa za kisheria maana amesema kila kulu ni kulija نهايا ينكتان نقانون زمانتk لل وسباب وت منتk ام سيم الكل حكمنا على المجموع ككل ذاك ليس ذا عقوع وحيثما لكل فرد حكمة فإنه كلية قد علم والحكم للبعض هو الجزئية والجزء معرفته جلية ادراك مفرد تصورا علم wdarku nisbatin bitasdikiusim wakadim lawal nda lwadi lianahu muadamu bitabi angalia hapa ndio maana watu wanatanguliza tasdiki kabla tasawuri tasawuri ikiwa mbovu tasdiki itakuwa mbovu hautozalisha zaidi ya vibovu kwa sababu gani tasauri yako ni mbovu kanuni za mantiki zinataka kwanza ulete tasawuri idraku mufradin tasawuran ulim wadarku nisbatin bitasdikin usim tengeneza kwanza tasawuri yako sahihi utapata tasdiki yako sahihi watu wa ilmu ya mantiki hapo wamezigawa kullu je ilmu hii haipo haisomeshi katika kulia ilmu hii haipo haisomeshi katika jamia basi nijibiwe kama kuna jamia katika jamia hizi ambazo zinazosomesha jamia ilmu hii haisomeshwi basi kama kuna mahala aisomeshi si tatizo lakini kwetu yasomwa na ndio maana alhamdulillah masheho anatupa mungu azidi kuwapa neema azidi inshallah kuwafungulia wanatupa angalau fahamu baadhi ya kalimati na ndio maana waliendelea hawa watu wa ilmu ya mantiki wakafikia mahala akasema muntijum min awali lashkali

sasa mtu kuwa yeye hajasoma labda mwenyewe ona ni ushirikina aona kwamba ni isiwe sababu fasalim wakubalia ambao wanavijua angalau utapata salama sema mimi kwetu hivi ni haramu kwa wenzangu vafaa utakuwa umefanya insafu ili aliyosema shekhe ibnutaimia kwenye baadhi ya vitabu vyake k ifahamike kulu ina mazingira magumu ambayo yanatakiwa ukijishughulisha na ilmu wewe basi uifahamu uzifahamu kanuni za lugha ili uweze kuwafikishia watu ujumbe ala basira wa ujua ule ujumbe ufikishao katika jamii wajua wa, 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 wa kutamka tu wajua wa, wa kunukuu ukakusanya wa vitabu ishirini ukanukuu lakini yale unayowanukuu wayanukuu kwenye ulimi hayapo kwenye moyo hakuna tadaburu fi lqalbi nini maana yake kwa hiyo sisi twasema si kila kulu mahala popote wakati wowote itafidisha kulia twasema hiyo masala hakuna si kila kulu yoyote mahala popote ni kulia itakuwa ni kulia kwa maana fulani haitokuwa ni kulia kwa maana fulani kama hapa kulu hii kwa kuizingatia dhalali na kuizingatia neno nari kule kulu hii ni kulia kuzingatia bidhaa dhalala kila bidaa ni dhalali kila ilaambacho kitamfikisha kita mtu kwa kutenda hicho kwenye dhalali hicho ni halali maanake kama kuna jambo ukilifanya jambo hilo litakupelekea kufanya ambalo limekatazwa hilo ni bidhaa tundhalala kwa kusema hivyo kwa mapito hayo itatoka bidaa ambayo si dhalali itatoka kimamtiki lakini kama utakaa vizuri utengeneze tasauri zako vizuri kwamba kulu itakuwa ni kulia tukizingatia kila bidaa ambayo ni dhalali ninaali na bidhaa tumdhalala haigawiki ndio maana bidaa zimegawika bidaa zile za kilugha kama walivyogawa wanawazuoni wa ilmu ya usuli baadhi ya wakati wakazijawa hakuna aliyegawa bidaa tumdhalala hakuna hata mmoja aliyegawa bidaa tumdhalala lakini bidaa ambayo si dhalali imegawika nayo ni bidaa ya kilugha kwa hiyo hii kulu hii itakuwa ni kulia kwa kuzingatia ile dhalali pale ilipo inafahamisha kile ambacho kina amekifanya mtu ambacho ndani yake kuna sharia kulu hii kwa kuzingatia mazingatio haya sharti nieleweke vizuri sharti shekho nisikilize vizuri usije baada ukatengeneza maneno ukasema nataka unisikilize vizuri na uwe na insafu wewe unazungumza ilmu na ilmu ni amana ukimtilia mtu maneno ambayo hakuyasema utakwenda ulizwa nimesema hii kulu hii itakuwa ni kulia katika kila bidaa ambayo mwisho wake ni lalali na mwisho wa dhalali ni kuingia motoni manake haitokuwa ni kulia katika bidaa ambazo ukizifanya bidaa hizo haufiki motoni kama walivyogawa baadhi ya ulama hizo bidaa za kilugha maana yake bidaa zimegawika bidaa za kilugha na bidaa za kisheria kwa bidaa za kilugha ndizo ambazo zimegawika lakini bidaa za kisheria hazijawiki au bidaa kisheria haijawiki na kama mtu bado itakuwa hajaelewa hataki amezima data simu kizima data huwezi kuingia kwenye mtandao si ndio sasa mtu anaweza kuwa zungumza, lakini kazima data alafu mwisho wa siku mazungumzo kimalizika washa data na zlzikiingia zile, zile, zilini pia zifuta lakini mwisho wa eh? siku atasema kina rani atasema sisi twasema hivi kama kila kulu mahala popote ni kulia je yeah. tunamwambia nini mwenyezi mungu subhanahu wataala pale aliposema katika Qur'ani wakana kana waraahum malikun yakhudhu kula safinatin ghasba niletewe hadithi sahihi ya mtume wetu muhammad ambayo yasema jahazi lile la wale vijana siku ile lilichukuliwa pamoja na ila ile ambayo mwenyezi Mungu aliitaja nyuma akasema harakaha qala aharaktaha litughurika ahalaha lakad jita shaian imra lengo la kutobolewa ni kutochukuliwa je jahazi lile lilichukuliwa kama kila kulu mahala popote ni kulia je tukasema kidogo tuingie darasani ni kidogo tu sisi wenyewe bado ni wachanga wa ilmu bado twalelewa tukileta katika media hivi tupata tabu lakini ah, tutafanyaje wakati kama tutanyamaza watapotezwa watu wengi sana katika dunia kwa sababu watu wanakimbilia kwenye mitandao ili waweke rekodi huko baadaye hata ikitokea ameondoka duniani lakini bado wawe maneno yao yapo na si tukaona hapana tukimbilie na sisi kuweka maneno huko akija akiona haya mwingine basi mwingine naye awe ameona haya kwa hiyo kila kulu sikulia na kama mtu atadai kila kulu ni kulia basi niletewe hadithi swahihi so, niliyoitaka kama nilivyoeleza kwa napenda usahihishe uelewa uliouelewa kama elmu hii haujaanza kuitumia nataka hadithi uiandike alafu utumie lugha alhamdulillah una wanafunzi na napenda sana kusema kwamba hadithi utakapoisomesha kwa kuandika ukamwambia mtu hiki ni ni hiki ni hiki atakuelewa baada ya haya naamini utafanyia kazi ya maneno na kila ambaye anatetesi ana, ana, ana na mambo haya na masala haya ataingia kazini kuyafanyia haya hutaki sawa si lazima si lazima kwamba lazima mtu muhamadi akiwazungumza mwenyezimgu akiwazungumza jamaa fulani akaambiwaje lasta alaihim bimusaitir si lazima kwamba lazima uelewe ila twataka jamii hii ambayo inasunguzunguka watu watarika watuelewe kwamba ya kwetu tunawafanya hatuyafanya nafsi tunayafanya kutokana na nasi kama ambazyo zimeelezwa kama ambazo tutazieleza na kama bado mtu anadai kila kule ni kulia mwenyezi mwenyezimgu subhanahu wataala anasema tudamir kula shaiin fa asbau uh, la yura mpaka mwisho wa aya je niambiwe ni sasa je upepo ule ambao mwenyezimgu aliupeleka ali angalia kwanza hiyo Mwenyezi Mungu alivyoileta tudamiru kula shaiin kwanza ni damu mara yudamiru tademira alafu ni kulla shay'in je mbingu na ardhi siku ile zili- zilipondwa zili pondwa na kama hazikupondwa pondwa, pondwa faida ya kulu unayoidaiwe kwamba kila kulu ni kulia ni ipi hapa ilisema katika hadhara moja mtu anapozungumza katika media mtu anapozungumza katika msikiti kinarani mahala popote akazungumza masala ya kiilmu asione watu wote wa ni marehemu amekufa maana kila takachofanyiwa hewala maskini ya mungu huenda kuna baadhi yao wako hai na kama kuna baadhi yao wako hai wakiona hapa mahala hapajakaa vizuri wa, lazima wataonyesha kule kwa, kwa, kwa hai kwao ndio maana taonyesha kwamba hapana sisi hatukubaliani na masala hayo kama nyiye mnayakubali basi ni itikadi yenu hiyo hatumlazimishi mtu ko kila kulu ni kulia mahala popote ili ziwe bidaa zote za kilugha na za kisheria zote ni dalali hapana masala hayo pamoja na udogo wa ilmu yetu kama kuna ilmu ya hizi zitaletwa na tutazikisikiliza inshaallah lakini kama bado mtu anadai mwenyezimgu Ta'ala anasema wautyat min kuli sheiin walaha arshun adhim hiyo ni Qur'an hakuna atakayesema ni dhaifu je yeah. mwanamke yule alipewa ufalme wa sulaiman lakini ni mwanamke na kullu sheiin imekusanya kama unavyodai wewe je yeah, alipewa mambo mengine utakuta hapana alipewa vile ambavyo amepewa lakini vingine hakupewa ko kila kulu mahala popote wakati wowote ni kulia itazingatiwa na mahala ilipo kama kuna vitu hapo havipo hapo ndipo masala yatakuwa ni hayo lakini kila kulu mahala popote ni kulia ili iwe bidhaa za kilugha na bidhaa za kisheria zote ni dhalali kama ambavyo mtamsikia mwenyewe akisema kupitia maneno yake mwenyewe lakini pia tukisema hivi tunamaanisha kwamba kwa swihi yawezekana kama ilivyo kwenye nasi watu wasomi wanaha upevu wanajua kwamba yafaa kuondosha sifa ndiyo maana kule katika wakana waraahu malikun yaakhudhu kula safinatin eh? kuna anaosema swaliatin ghasba jahazi zima na ndiyo ila ya yule kulitoboa alhukmu yaduru maca lila idha wujida alilla wujida alhukmu sindio ko aliona nilitoboye lijihazi ili lisije chukuliwa hapa pia fa inna dalala wa bid'atin a bidi fa inna kula, kula mudahain bida wa kula bidatin kabi'atin dalala dalalaa wakula bidatin madmumatin dalala yafaa kuondosha sifa kama mtu ameesema vizuri ilmu lakini na, na ndio maana tukipita mapito haya itakuwa ni kila bida lalali, nilala, kila bidaa zenye kuhalifiaa na sheria ni dhalali tukisema hivyo zitatoka bidaa ambazo hazikalifiani na sheria hizo zitakuwa hazimo kwenye dhalali tuzingatie vizuri sana ili tupate kuelewa wa hapa tumetumia kanuni za lugha chache tu zimetufahamisha kwamba bidhayatumdhalala ni kufanya mtu kile ambacho kina fihi mkhalafatu sharia katika kukifanya amekhalifia na sheria ndio yule kaambiwa au sile mali ya yatima akala mali ya yatima eh? yule kaambiwa fuata uongofu akaacha uongofu akachukua upotevu amefanyaamenasibishiwa ame, ame dhalali kule kuacha upotevu kule kuwacha uongofu kwenda kufuata upotevu amefanya ambacho fihalalala na ndio maana amenasibishiwa lalali kuacha huda akachukua akachukua lala, akachukua nu, akachukua dhulumati au kuacha huda akachukua lalali kanasibishiwa lalali ko ifahamike hizi ibara zifahamike hemu tuwaulize ulama wao wanaizungumziaje bida atumdhalala tuanze na huyu ibnu rajab alhambali ambaye namsikia mara kwa mara namtaja na maana nikiona niichukue baadhi ya maneno yake ili tupate kwenda naye sawa inshallah basi kama ataelewa sawa kama atakuwa mwenye kuendelea sawa sisi hatuwezi kumpa hivyo apewavyo hatuwezi kumpa اسمه ابن رجب الحنبلي اسمه فكل من أحدث شيئا ونسبه إلى الدين ولم يكن له أصل من الدين يرجع إليه فهو ضلالة قال لي مانينو مزوري كبيس يا ابن رجب الحنبلي هكذا إيه؟ اسمه هايا شيخ محمد ابن أبي بكر البرهان Eh, hakuyasema aliyesema ni ibnu rajab al-Hambali. manake laula angeliasema shekhe nafana llahu bihulumihi wa asrarihi eh, angeasema babu yetu ngesema akasema eh, ile tu kwamba kasema ambayo wamjua wewe basi ni tatizo haya ibnu rajab huyo asema fa kulu man ahdatha shaia yoyote atakayezusha kitu chochote nakra hiyo yoyote atakayezusha kitu chochote yoyote aliyesomea jamia yoyote yoyote aliyesomea kulia yoyote awe mume awe mke ahadatha shaia atakayezusha kitu wanasabahu ila din na akakinasibisha kwenye dini wanasabahu ila izingatie nasabahu alafu izingatie ila napenda sana kukuingiza katika hizi lugha ili tuzungumze vitu angalau kidogo tue tunavyelewa tusizungumze kwamba twazungumza tu hapana hapana faida ya kusomwa ni nini faida ya kusomesha lugha ni nini kama watu hawasomi ili watumie lakini shekhe baada ya kusema hivyo asema walam yakun lahu aslu min dini yurjau ilaihi faida ya kuletwa jumla hii ni ipi faida ya huyu ibnu rajab alambali ya kuileta jumla hii ni ipi akisema walam yakun lahu aslun tena hapa ameitanguliza khabari jumla ambayo inataanlakina habari yakana akaichelewesha ismu walam yakun lahu aslun min adini yurjau ilaihi yoyote ambaye mwenye kuzusha kitu ambacho hakina asili yenye kurejewa katika dini lakini sisi kama maulidi tumeazusha tumeazusha lakini ana asili kumswalia mtume kuna asili kumfurahikia mtume kuna asili kumwadhimisha mtume kuna asili katika dini na hapa tunaambiwa yoyote ambaye kazusha kitu akakinasibisha na dini lakini kikawa hakina asili katika dini fahuwa dhalalatun hicho ndiyo dhalali maana yake sharti ya kuwa ni dhalali ni kitu kiwe kimezushwa na kiwe hakina hakinaasili katika dini maanake kinakalifiana na dini kama tutakaviona katika darasa yetu huko mbele inshaallah kwa ibnu rajab hakusema labda utuambie twambie kitabu chenu kimekosewa kitabu cha al-ambali kimeandikwa labda useme wewe sasa eh useme fa kullu man adatha shaian wanasabahu ila dini fahuwa dalalatun au ah, twambie kwamba kenye kitabu chenu haya maneno hayapo haya, haya. ibnu rajabu lau angesema fa kullu man adatha shaian wanasabahu ila dini fahuwa dhalala sawa lakini kasema walam yakun lahu aslu min ad-dini ameirejesha tena neno dini kule ameijurisha kwa ilah kwa itibari nahapa ameijurisha kwa min kwa itibar ukiingia katika lugha ni vizuri pia ukawafafanulia watu wakati ukifanya radi wafafanulie watu pia kwamba hapa ameleta ila kwa sababu gani na hapa akaleta min kwa sababu gani na ameitanguliza jari na majururi kwa sababu gani ameichelewesha ismu kwa sababu gani Manaki hapo utatakwa sasa uingie katika ilmu ya usuli au ilmu ya balagha ushirikishe kati ya ilmu ya usuli na balagha ili utoe haya maneno shati uyasome sio ya kusome yakusomeamaneno ha -ha. yanatakiwa yasomwe eh? walam yakun lahu aslu min adini yurjan jumla hii ndiyo inayotuambia mtu wezazusha kile ambacho kina asili katika dini na hicho kitakuwa si dhalali yake hapa ibnu rajab ukimwangalia kimantiki ni kwamba ameeleza bidhaa tundhalala ni nini na bidaa isiyokuwa ni nini haya kwako shekhe umepata wapi kwamba kila ni wapi je masala hayo ni mafatuambie e kila lalani, ni mutafaku na kama si mbona unaleta katika sura itifaki, itifaki wapi haya sisi tunajaribu kuieka jamii yetu vizuri wezekana kila kitu kina sababu kama ulivyoeleza kwenye hadithi kwamba sababu izingatiwe hapa pia piasababu izingatiweala eh? hekh butamihekh bnutaimia asemaje mahafa nususa fahuwa bidtun bitifai allah huyo ndio ibnutaimia ambaye ya markazi yake ndio kwa kumapenzi yako wewe na yeye markazi yako umeipa jina lake eh? asema si sindio fa huwa bidhaatumbtifaqi lmuslimin kile ambacho kinakhalifiana na nasi hicho ndo bidhaatumdhalala na hayo ni kwa mapatano ya wanawazuoni na ni kweli kama qorani asema hivi we wasema tuseme hivi ni maanayake Qur'ani yasema tumwadhimishe mtume, tumfurahike mtume, tumsifu mtume, tumkusanyike mtume. Wasema tusimfurahike mtume, tusimwadhimishe mtume. Sasa hiyo ya kwako kwa waendeka inawezekana ndio bid'a tumdalala eh? Lakini hii ya kwetu si bid'a tumdalala kwa sababu tunafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza ndani ya Qur'ani. Ma khalafa nususa fa, fa huwa bid'atun bi ittifaqi Ameleta bei zingatie hiyo eh? bifai lmusliinhabitifai nasi bitifai lmuslimin ameendelea akasemaje tena yulamu annahu faha na kile ambacho hakijulikani kwamba hicho kimekalifu nasi faqad la yusamma bida hicho hakiitwi bida huyo ni ibnu taimia vitabu unavyo tele rejea kwenye maneno yake alafu uwafafu, utoe taawili lakini maelezo yako nje maneno wa yako man, wa wazi kabisa hayahitaji taawili lakini tengeneza taawili sasa hapo lakini si tumekwambia wama yu, lam yulam anahu khalafaha na kile ambacho akijulikana kwamba hicho kimekhalifu nasi za qurani fakad la yusamma bida huwa akitwi bida kwa nini kinawafikiana na nasi za qurani hicho akitwi bida maanaake hakitwi bida hata kama ni bidaa lakini akiti bidaa kwa vile kwamba kinawafikiana kina na nasi kwa ukiyaangalia haya maneno ya Taymiyyah asema chochote ambacho kinakalifiana na nasi ni bidaa tumbadala na chochote ambacho hakikalifiani so na nasi hicho sio amesema faqad la yusamma bida ikade wewe unaizingatia sana eh haya kama alivyosema ustadhi amekutaka uitolee maelezo bidatmdhala ni kufanya mtu kile ambacho ana kinakhalifiana na sheria na maulidi hayakhalifiani na sheria akatuambia alkadhi almaliki walbidatufilu ma lam yusbak ilaihi na bida ni kufanya ambacho hakijawahi kufanywa hakukutambuliwa kufanywa huko nyuma hicho ndio bida lakini akaleta tafanuni akasema fama wafaa ala min asunna kile ambacho kimewafikiana na asli katika sunna maana katika hadithi au katika qurani pia tunaweza eh, tukasema hivyo Atuishiri, fama wafaa asla min sunna yukasu alaiha fahuwa mahmudun kile ambacho kinawafikiana na sunna suna ambayo, hufanywa kiasi juu yake hicho hufanywa kiasi ju hiyo sunna fahuwa mamud hicho hiyo ni, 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 ni bidatu, bidatu mamud kwa nini kwa kule kuafikiana kwake na sunna kwa kule kuwafikiana na hadithi za mtume sawa basi itakuwa si si bidaatun dhalala wama khalafa usula sunan na kile ambacho kimekhalifiana na asli ya sunna fahwa dalalatun hicho ndio bidatun dalala kwa maneno ya al-Qadhi ya yadhi yanatufahamisha kwamba kile ambacho kimekhalifiana na sunna hiyo ndiyo bidhaatumdhalala ama kile ambacho hakikukhalifiana na sunna kimeendana na sunna kimeendana sawa na qurani kimeendana sawa na maneno ya mwenyezi Mungu subhanahu wataala hiyo sio wa waminhu akaleta maelezo kadhinyadhi akasemaje nni katika hayo kauluhu neno lake mtume kula bidatin dalala hakuyasema shekhe samiri haya maneno ameyasema kadin yad hakuyasema shekhe muhamad ibn abibakar alburhan ameyasema kadi yad ko kama wanapingana pingana na yad sio sisi kula bidatin dalala maana mwona bidatumdaanini ni ni kuzusha mtu kitu ambayo kinakhalifiana na sunna sunna ya qorani sunna ya, ya wasallam wa ni Qur'ani sunna ikiwa ni hadithi za mtume kitu kitakapopingana na viwili hivyo hicho ndio bidaatumdhalala maanake kimetoka kile ambacho hakipingani na vitu viwili hivyo ndugu zangu katika iman baada ya kuona bidhaatumdhalala ni ipi naomba sasa tuingie katika hadithi yetu tuendelee na darsa yetu insha allah mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliposema faina kula muhdathatin bida wa kulla bidatin dalalah wa kula dalalatin finar hakusudii bida zote za kilugha na za kisheria zote ni dhalal hakusudii hivyo sawa bida nyingine zinatoka lakini unaweza ukasema ah, hakuna hiki hakuna hiki hakuna hiki eh? manake hata baadhi wasomo wa lugha wanasema zimetajwa tee hapo tee zinafahamisha maana nawi katika mhdatha ndio dhalali zimetajwa lakini weza usizingatie ukazingatia hadithi kama hadithi k na ukalazimisha lazima uwe, iwe ni hivyo dunia nzima watu wote wao wameelewa hivyo utakavyo wewe labda <laughs> sawa lakini tasema hata tukiiacha hivyo hivyo hiyo hadithi tusitumie hata kanuni moja eh? tusitumie hata kanuni moja lakini mtume baada ya kuyasema maneno hayo alikuja akayasema tena maneno yake mtume wetu muhammadi akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddun ai mardudun yoyote mwenye kuzusha katika dini yetu hii ma laisa minhu kile ambacho hakitokani haki na dini hakina asili katika dini kinakhalifiana na dini fahuwa radun hicho ni chenye kurudishwa man ahdatha yoyote mwenye kuzusha fi amrina katika sheria yetu hii katika dini yetu hii ma laisa minhu kisichowafikiana na dini hmm? fahuwa raddun hicho ni chenye kurudishwa haya ni mantuku kuna mantuk na mafuhumu katika ilmu kuna mantuk na kuna mafuhumu haya ni mantuk mafuhumu yake ni kwamba yoyote ambaye atazusha katika dini kile ambacho kinawafikiana na dini eh? hicho sio bidatu tumdhalala yoyote ambaye atazusha katika dini kile ambacho kinawafikiana na dini hicho sio bidatu tumdhalala hayo ni maneno ya mtume wetu muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndugu zangu nirejee kidogo kuna maneno hapa niliyawacha kwa ubinadamu lakini yasome tunaweza tukapata pwenti katika kitabu chetu hiki fatawa majmua ibn yaibnutaimia hii asema katika kitabu changu mimi ni ukurasa wa tatu sabini na mbili asema wa ya bida na kile kilichoitwa ni bidatu tumdhalala ambacho watu wamekipigia kelele kwamba akifai wasabata usnuhu na ukathibiti uzuri wa hicho kama vile maulidi watu wakasema ni bidatu tumdhalala ni nini ninini, ninini lakini uzuri ukawa unaeleweka unaonekanwa kama alivyosema sheikhu Islam kwenye kitabu chake kile si bi adillati shari kwa dalili za kisheria ule uzuri watu wamekiita ni bidhaa lakini ukathibiti uzuri kwa dalili za kisheria si dalili za watu ha? dalili za sheria si rai za watu ha? ni dalili za sheria ndio zilizothibitisha uzuri lizingatie hehewathabata eh? husnuhu na ukathibiti uzuri wa icho kilichoitwa ni bida wa maasum ya bidha eh? biadilati shari bee hiyo kwa dalili za kisheria fa ahadu lamraini fihi lazimun moja ya mambo mawili ndani yake ni lenye kulazim moja kati kamaii ima an yuqal laisa fi ddin ima hicho kiitwe si bida katika dini wa inkana yusama bida min haidhu lugha sasa ibnutaimia maneno yake aya anafahamisha kuna bida, okay. bida tu sharia na tu lughawiya sasa wewe ukisema kila bida ni dhalali vipi asema muda kuwa kimethibiti kwa dalili za kisheria hicho si bida sawa hata kama si, si tu dalala hata kikiitwa ni bida katika lugha wa in kana yusamma bidatan min lugha hata kama chaitwa ni ya bida yazingatia yale maneno yajuu pia alivyosema pale la bida sawa sako si kila kilichoitwa bida ni bida kitu kinaweza kikaitwa ni bida lakini ikawa uzuri wake upo maulidi haya yameitwa ni bida kwa wa fulani lakini si bida kwa watu fulani wala hakuna tanakudhi nisiingie huko kwa maneno haya tunatakiwa wanatuarika tuyajue na nimetaja ukurasa ili tuweze kufahamu ni 372 eh? tutakuta katika majumaa ya yaushehe yametusaidia ametuambia si kila ambacho kimeambiwa ni kibaya ni kibaya pana tunaiangalia sheria na hapa tukiangalia sheria tunakuta eh, makasidi mazuri kabisa ya wale ambao wametuzushia haya maulidi na maulidi siku amezushwa amezushwa tu kwa sura hii ambayo twafanya leo ndio twasema yamezushwa lakini yale ambayo tunafanya maulidini yote yashatendwa huko nyuma kwa stahili yao hiyo tukisema maulidi amezushwa tunamaanisha kufanywa kwa mkusanyiko huu kwa stahili hii kwa namna hii hatumaanishi kwamba tumezusha swala ya mtume leo hatumaanishi kwamba tumezusha yani kumfurahikia mtume leo mtume ashafurahikiwa huko ashaswaliwa huko ashakusanyikiwa huko aliadhimishwa huko lakini hakuadhimishwa kwa nawi hii ambayo tunamwadhimisha leo sisi hakuswaliwa kwa stahili hii kwamba watu watoka wapi wakachini wamswalia mtume hapana kwa namna zao hao walimswalia mtume na sisi tunamswalia mtume kwa namna yetu hii haramu ni nini kwa hiyo hadithi hii ifahamike kwamba kuna bida za kilugha na bidha za kisheria kwa mtume baada ya kusema maneno yale nikirudi ni katika ile hadithi yetu mtume akasema man adatha fi na hadha malaisa minhu fauwaraddu yoyote mwenye kuzusha katika sheria yetu hii jambo ambalo halipo katika dini litarudishwa hata mtoto wa darasa la kwanza mara nyingine namsikia anaisoma hiyi hadithi anaitafsiri lakini haitolei maelezo kwa nini anaiona ina gogoro kama mnavyomsikia ana tafsiri lakini hapa imeelezwa kwa nini anajua akitoa maelezo ambayo yanatakiwa yatolewe hapa watu watajua kwamba la kumbe atakayezusha kile ambacho kinawafikiana na dini hicho sio dhalala eh? kama walivyosema ulama kama alivyosema bnutaimia eh? atakosa watu na ukithubutu tu kutoa mafungu hayo utakosa watu yoyote katika hawa wanaopinga mahaya akithubutu kutoa maelezo vizuri hapo atakosa watu kama mwamini ingieni katika ku, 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 kuifafanua hiyo hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu kw hadithi hii ni khasi hadithi iliyopita ni amu kwa mapito hayo mnaotakanyie mba, ah, sasa ili hadithi ibakie vile, vile kwamba kila bidaa ni dhalali hadithi yasema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa waradu kuna ma laisa minhu hi ma laisa minhu mtume ni mwarabu hakusema man ahdatha fi amrina hadha sindio fahuwa raddu hakusema hivyo labda utuambie shekhe kwenye kitabu chako hiyo hadithi iko hivyo lakini wanatwarika wenzangu nitoe tahadhari yani hapa tunachokifanya chawezekana kikawa na madhara kwetu kwa nini kama huyu jamaa atapata klipu yetu hii na akaona kwamba mahala gani tumekamata baada ya miaka kumi mitano huko mbele hizi hadithi zinaweza zikaja zikaondoshwa zikanyofolewa nyofolewa zile, zika zile sehemu ambazo tunastadili juu ya haya mambo yetu kwo tahadhari niitoe anaweza baada ya kuona kumbe hapa maalaisaminuhu hawa hapa ndipo anapokamatia hapa kesho kutwa kimeleta kitabu kinachapa nzuri kweli kimesahihishwa kina sherehe lakini kimeandikwa man ahdatha fi amrina hadha fa huwa radu na yule mwanafunzi wetu darasani alikimbia kwa hiyo ataona ni kweli hadithi ipo man hadatha fi amrina hadha radu. kumbe jamaa washaondosha ile malaisaminhu kwa malengo yao ko tahadhari ndugu zangu wanatwarika tununueni vitabu sasa na tuchungeni vitabu ulichokinunua usikubali kumpa mtu ni hazina yako ulimwengu ujao ni ulimwengu mgumu sana katika mambo ya keelmu si ajabu baadaye tukaja tukaona jumla hizi hazipo kama baadhi ya wakati zinanofoleanyofolewa zina baadhi ya jumla mahala ili watu wafikie kwenye malengo yao kao izingatiwe hii ma laisa minhu na hapa imekuja ma na ikaja laisa lakini ikaambatana na, na min lakini huku nyuma ni man ahdatha man ni katika alfadh lumum min amamtuhum bimamai ولتنأثر ألفاظه في أربع الجم والفرد معرفان باللام كالكافر والإنسان وكل مبهم من الأسماء من ذاك ما للشرط من جزاء ولفظ من في عاقل ولفظ ما تنهاب من أحد ثماناك يوتي من, يوت من ولفظ من في عاقل ولفظ ما في غيره ولفظ أي في إما ولفظ أين هو للمكان كذامة الموضوع للزمان كمان كتك الفاظ الأمون hawakuwekwa watu fulani ndio wanaozusha yoyote anaweza akazusha kama wee ulivyozusha majalisi za kuwatukana watu na nilikwambia kama alivyosema ustazi wangu ulete hadithi sahihi ambayo siku hiyo mtume alita al, alipeleka magari mahala au alipeleka farasi ngamia mahala wakakusanywa watu akamweka abubakari kinarani akamtukana akamweka na akamtukama ili iwe ni sunna wewe waija kupitia tukio hilo la mtume muhamadi wasallam kwa nini kwa sababu wewe unawaamanisha watu kwamba hufanyi ila ambacho kinawafikiana na sheria je yeah. hapa umetoa wapi tukio hili ambalo unaendelea kulifanya mara baada ya mara mpaka siku moja nikiwa kwenye kikao makorora pale mzee mmoja anaambia ah, si tumemchoka tumemchoka matusi tumeachoka pa makorora ndipo weza sikia tu kuna kunakelele uni kuna mtu ah, eh, tumemchoka nikasta ajabu hata watu ambao hawajaingia katika mikidari za ilmu pia wamechoka matusi makorora kama alivyosema ndugu yangu mwalimu wangu shemeji yangu, yangu. Eh? kwa ndugu zangu katika imani si atu kama tunaozusha ni sisi watuatwarika kama anavyosema wao naao Wana pia wanazusha ni machache tu kuna mengine ataje itakuwa mtihani na si tunazusha yale ambayo yanawafikiana na, ya na, na sheria aniletewe hadithi sahihi so, nasema mtume alakusaa sahaba kawamtukana sahaba wamtukana mtu alikuwa ni shekhe wako ni kiongozi wako huli huliila kwake ili akupe hela wendi ule au kama haya ni ehe hiyo suna ehe mwenzie kina rani? Sikoni ilipopita pale nikasikia hao matusi akitoka nikapita zangu nikaja msikitini kwangu mara moja naona vijana kiwahadu wakaja wakaswali wenyewe wenyewalalamia walalamika walalamika juu ya yale ambao wameasikia kutoka kwa wanaowaona ndio kweli na wengine wameondoka huko walikuwa wanakosoma nao pale baada ya kuona matusi anaotoka kutoka kwa ambaye anajiimanisha na elimu nyingi dunia nzima hakuna hapuna ni mwenye elimu hizo kwa hiyo man ahdatha fi amri na hadha hadithi hii inaihusu hadithi ile hata ukidai kwamba ile ni amun lakini bado hii ni khas kwa kama ile ni am na hii ni khas watu wa ilmu ya usuli wanauhusisha umumi وليو اليوكتك حديث يا كوانزا فو وحديث يفيل والخاص لفظ لا يعم اكثر من وائد او أم مع اسر جرى والقصر والقصد بالتخصيص ثم حصل تمييز بعض جمله فيها دخل وما به التخصيص اما متصل كما سياتي انفا او منفصل ثم الكتاب بالكتاب قصص وسنه بسنه تقصص bi sunnati lkitaba wa aksahu staamil yakun sawaba wdhikru bi biijmain kama kad khussa bilkiyas kulu minhuma hani masala ya ilmu ya usul fiqhi ninaamini unayajua kwamba kuna masala ya taksisi kama hakuna simama sema hakuna masala hayo alafu uangalia ulimwengu angala watawale wadogo wadogo waliosoma hata umumwakwetu watakwambiaje

haya tunayazungumza kiilmu hata wale wanaosikiliza pia nao wawe na ilmu wasiangalie ushabiki wakatukana hapana tunayazungumza kiilmu kamaesi mtu wa ilmu, ilmu usiingize mguu hapo kwa hadithi hii itakuwa niamu masus maana amesema thumma lkitab bilkitabi hasasu wasunati isunati tukasasu Qur'ani kwa Qur'an kuhusishwa orani kwa Qur'an na huhusishwa hadithi kwa hadithi ndio maana apasema fashartu watakyidi bilafsi tasal kadhaka listithna wa ghairuhu fasal wa hadu listithnai ma bi kharaj min kalam ba'd ma fihi daraj hayo yote ni masala ya istithnai na taksisi sasa hapa tu katika ilmu ya usuli lakini ametaja istithnai istithnai ambayo anatuambia ili tuweze kuelewa vizuri sharti turudi katika ilmu ya nahu ili tuweze kuifahamu ndio tuliposema kwamba shati tusome kanuni za lugha ya kiarabu ili tuzifahamu hadithi za mtumi wetu muhammad na tuweze kuyafahamu maneno ya mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala kwa tukiingia katika na u, watu watuwanau wanasema akhrij bihi min alkalami ma kharaj min hukmihi wa kana daraj wa walafdhu listitna alladhi kad hawa illa waghairi wasiwasuwasawa khalada hasha fama illa nsibi ما أكرته من ذي تمام مجبي وإن يكن من ذي تمام تفا فأبدلا والنصب فيه معفا حسا سماما سيما حقونا مسألة استثنائي نقوليز والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إيه هبا كما حقونا استثنائي وصماجة وصمشاجة كويو تخصيصي إبو كتكملانغ وأصولي يصمي أصولي بزوري na istithnai ipo katika mlango wa naau huwa hizi fani zinaingiliana sawa eh? kwa hapa pana mwingiliano wa fani hizi istithnai katika, katika ilmu wa naau na taksisi katika ilmu ya usudi kwa hadithi yako itakuwa amun urida bihil khusus niamu katika kila muhdatha lakini ni kasi katika lalali eh? hiyo ni hadithi ya kwanza hiyo ni riwaya ya kwanza riwaya pili man amila amalan laisa minhu fahuwa raddu hadithi hii ya kwanza mtume hakusema man adatha fi amrina hadha fahuwa raddu hakusema hivyo na hapa pia asema man amila amalan laisa minhu kaleta laisa alafu akaleta min em ingia katika lugha vizuri hizi uziangalie utapata vitu vya kutusomeshea sisi kama wanafunzi man amila amalan laisa minhu fawaradu wafi amila manamime mantuk na uwatolee watu mafuhumu Manake yoyote mwenye kutenda ambacho kinawafikiana na dini kina asli katika dini hicho hakirudishi, hakirudishi bali kinakubaliwa hayo ni mapito ya kwanza ya taksisi na kama hutaki pia wasomi wa usul wametufundisha tena wakatuambia kama utadai itlaki pale juu kwamba hadithi faina kula muhdathatin bida wa kula bidatin dhalala kama utadai itlaqi sawa lakini pia hizi tulizozisoma man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu man ail ala laisa, laisa minhu na man amila amalan laisa alaihi amruna hizi takuwa ni mukayadi zake ni mukayadati zake hzi zitaikaidi zile kwayo itakuwa ile ni, ni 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 mutlaki na hii ni mukayyad je wasomi wa usuli wanasemaje mimi nilipotadaba katika udio zako niliona kana kwamba hizi ilmu za usuli uzipati ya usuli kana kwamba uipatilize na maana mi nikaja na hii ilmu sana ili nikuombe shekhe wangu shekh asim mafuta uishughulikie sana ilmu ya usuli ni muhimu sana sasa ilmu ya usuli katika mutlai na mukayyad wanasema al-mutlaq 'ala l tarri 'ala alladhi uyida fi takfiri hawa ni masala ya ilmu ya usul fihi kwamba mtlaki na mukayadi zinapokutana mahala pamoja tunachukua mukayadi tunaacha mutlaq kama hakuna masala yo kwenye sheria pia uniambie ni mwanafunzi mdogo sana lakini ukinielewesha kama hakuna nitakuuliza na nitakuelewa kwamba kweli kuna hiki na kile na ni miongoni mwa ambao wameyathibitisha maneno haya shekh eh, mtm kwenye kitabu chake yeye anasema ameleta maneno mengi lakini ingia kwenye penti اسما الشيخ بن واذا ورد نص مطلق ونص مقيد وجب تقييد المطلق به ان كان الحكم واحدا والا أملا بكل وايد ما ورد عليه من اطلاق او تقييد واذا ورد نص مطلق اسما اجى ناس يوت يكون مطلق nasi yoyote hayafanya fanya mpaka ile faina kula mudahatibinaa kwa madai yako wewe ya itlaki fanya uitoe kwamba haimo wanasu mukayadun na nasi nyingine ambayo ni mukayad fanya fanya uzitoe hizi adatha manamila uzitoe katika takyidi wajaba takyidu lmutlak maneno haya ya ya ya, ya uthaimin yasema ni wajibu wewe wajaba mutla. kuna kunapasa kuukaidi mtlaki bihi kuikaidi ile nasi iliyokuja katika hali itilaki kwa hiyo nasi nyingine iliyokuja katika hali ya takyidi tena ametumia fili wajaba hakusema jaza ametumia muhtalulfai hakutumia ajuafuwawu hayo ni masala ya sarifa حوني مسألة علم صرف حروف وايه حروف العلة والمد واللين والزيادة فإن يكون ببعضها الماهد افتتي فسمي متلا مثالا قاله وناقصا قل كغزاء غزاء به وإن بجوفه جوفا علم وبلفيف ذكتران سمي إن عين له كلام تستبين Kwa wajaba takyidu lmutlaki bihi inkana lhukmu wahida kama hukmu ni moja tukio ni moja kama hapa tukio ni la kuzusha mudah k tukio ni moja amesema tunaikaidi mutlaki jua mukayadi kwa maneno ya uthaimini kama huyataki sawa lakini naamini watu watakuwa wamepata faida kitabu hiki kinaitwa alusul min al-usul ukurasa ni wa 39 kwa kitabu changu mimi. kama hayapo shekhe atasema lakini maelezo ya shekh thimin yanaoana na maelezo tuliyokisha yatoa kwamba tunachukua mutlaki juu ya muqayyadi kwa hiyo sasa hadithi ile tumeita tumeifanyia kwanza taksisi kama hujaelewa njia ya taksisi tumekupa njia nyingine ya mutlaki juu ya mukayadi lakini pia ni katika hadithi ambazo zimeifanyia taksisi hadithi ile fa inna kula muhdathatin bina kwa wale wanaodai umumi wake hadithi isemayo man sanna fi lislami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min badi hadithi hii nayo inaitaifanyia taksisi kule katika mustala tunaambiwa wma ykhalifu thikatun bihi lmala falshadhu wlmaqlubu kismanintala ibdalu rawi ma bi rawi mabirawi gismon waqalbu isnadu limatni kwa kama kuna huyo aliyesema hivyo angalia hizi hadithi zote aldalu ala kwa lhairikwamansana fil islam sunnatan hasana na hii pia kama mtakavyomsikiliza kuna maelezo atayatoa ameeleza sababu ya urudi wurudi hadithi lakini kuna maneno katika hiyo hiyyodaifaliin ameyakimbia hakuwaambia watu alafu asema oh mimi nataka niongoze watu ongoza watu baadhi ya bisem unashindwa ya watu kwa mansanna fi lislami sunnatan hasana eh? mwenye kuanzisha katika uislamu njia eh? yenye kuridhiwa kabisa anapata malipo hadithi ameeleza kama sababu urudi l hadithi ni kwamba kuna watu walikwenda kwa mtume hali zao zikawa kama alivyoelezwa katika zikawa hali duni wakahitajia musannif amesema musannifu wa dalilul lfaliin ni nani ni Siddiqi hu muhamad ibnu alani Siddiqi huyu ndiyo musannifu wadalilu lfaliin huwa mufasirun muhaddithun yeye msanifu wa dalilfaliina ni muhammad ibnu alani Siddiqi huwa mufasirun wa muhaddithun ni mfasiri na ni muhaddith amekufa mwaka 1 anakuja kukosolewa leo mtu aliyekufa mwaka kama sijakosea 157 eh, anakuja kukosolewa leo yake huyu shekhe katika maneno yake asema fi hadha ai mansanna sunnatan asana taksisu qawlihi kuna kulikusisha neno lake mtume kula muhdathatin bida wa kula bidatin dalala kwa hiyo haya ya kwamba hadithi ile niamun urida bihilkhususi hatukuyasema sisi ameyasema huyu shekhe ambaye amekufa zamani sawa kwa hadithi kama haitokuwa ni ni, ni, ni mtlaki ikakaidiwa basi itakuwa niamu ambayo itafanyiwa taksisi maanake makusudio mtume ni kuzitoa bidaa ambazo si dhalali na kuziingiza kila bidaa dhalali eh? na mtume akumwambia sananta, la, sananta hadha lamra falaka al-ajr kwenye kitabu haiko wa hivyo mpaka sasa ikawa sasa lahusika na jambo hilo hilo, hilo tu la kutoa sadaka tu e, kwamba hilo hilo akilisema mtu tu ndo atapata malipo e, amtu amesema man sanna fi l sunnatan asnatan man yoyote ametumia sana fil, وجهان فيه من نأس ما وغرت وئير تنعيم بئست يأست أو لا يبس وهلا وأفرد القصر فيما من ورث ووري ورم ورعيت وما بت ما, ما وفدت أولى وثكت ما وري المكر فيها وأدم قصرا لعين مضار يلي فالا ذا الواو فا أول يا عينا أو كاتا كذا المضاف لازما كأن طلا وضم عين معداه ويندر ذا قصر كما لازم ذا لمحت ملا يوني صرف اه isome vizuri sana hiyo komansna fiislamfilislami ua sunna yoyote mwenendo wote uliokuwa mzuri ni wakutoa sadaka mwenendo wote uliokuwa mzuri ni wakuamrisha jema lolote ambalo ni zuri mwenye kulianzisha wengine wakalifuata kama ilivyosema katikazi nyingine ayuma rajuliunaisha akambilisanihi basi eh? anapata malipo ndio maana mtume na mtume ni musharri na ndio maana baadaye ukidai kwamba tustadili kwa, da, kwa, kwa urudi lhadithi tu tutakuuliza swali kama hii mtume ali kitendo kile cha yule sahaba kutoa sadaka akasema maneno yale kikusike kitendo hicho hicho tu cha kutoa sadaka basi twauliza swali mbona mbele asema, wa wamansanna fi lislami sunnatan sayia je yeah, ni yupe aliasi pale mbele ya mtume alianza kuasi siku ile mpaka mtume akasema hivyo hapo namaanisha uelewe kwamba mtume alibiratu biumumi lafdhi la khususi sababi mtume lengo lake ni mtume ni mushari ilikuwa anaweka sheria kwamba anaweka sheria pamoja na kuwazindua watu wazidi kutenda amali njema yoyote lakini pia waepuke kila ambacho si chema hayo ndio maneno unaotakiwa uyatambue na ndio maana shekhe wadalfalin akasema tarikatan mardiyaa yakun usnuha nasi. izingatie hiyo ibara we hukuisoma lakini akusomea ili urudi darasani tena ukawasomeshe wala wanafunzi ili uulizi tena maswali uyakimbie asema shekh adalfalina Sunnatan asanatan akasemaje tarikaa wa illam yakun usnuha nasi hata kama ule uzuri wake si wa nasi bal bilstimbat lakini ni kwa istimbati ya wana wazuoni pia amekubali muda wa kuwa ni zuri maana yake ni ile aya mwenyezimgu subhanah wataala wafalu khaira laalakum tuflihun kwa hiyo ukikataa maneno haya ukija ukidai khususi twakuambia hivi min alkhususiyati haythu qama daliluhu siyama huyo mtume mwenyewe lau atenda jambo hali hii anahusika na hilo jambo mpaka liwe na dalili hapa kwa nini waleta taksisi kwamba ani sadaka tu ni jambo hilo tu unaolitaka wewe si twasema ni kila jambo jema hakuna dalili ya kuhusikana mambo unaoyataka wewe tu hapa hiyo dalili hakuna mtume mwenyezi mungu amesema lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun ko tunatakiwa tumuige mtume anachokitenda na alicho Ki, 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 kifanya takriri pia kwa hiyo utuambie msemo huo aupo kaida hii ya usuli haipo alibratu biumumilafdhu la wana wasuoni wanaangalia tamko la kuanzisha jambo zuri tendo zuri amali njema hawazingatii kwamba ni kwa sababu ya ile sadaka hapana na yule ameambiwa sana kwa sababu kwa pale ndiye aliyetoa si kama huko nyuma hakuwa watu walikuwa watu, watu hawatoi watu walikuwa wanatoa lakini kwa pale yule ndiye aliyeanza ikasemamansana ka mtume alikuwa ni musharrii alikuwa anaweka sheria tunatakiwa tuifahamu hivyo hiyo hadithi lakini unaweza ukauliza tumempata huyu shekhe kwamba ndiye aliye wa kwanza aliyehusisha hadithi ile kwamba فإن كل بدء بدعة إلي وريدا أريد أريد بالخصوص لكن يوبشك منقينا حامد ابن أحمد بابكري بكري سنيو أما نمتوزي العجد الدامغة أسيمة وقوله كل بدعة ضلالة كل من ألفاظ الهموم <applause> شيخ اسما كل نكتك ألفاظ الهموم ولكن هذا الحديث لكن حديثه hadithi ii faina kula muhdazatin bidaa khasasahu rasulullah aliihusishayo mtume ssalama bihadithin fi ala tabaqati saii amaelezo unatakiwa uitafute alujadu damiga uyasome vizuri na uwasomee watu waingizie hapo youtube hapo ili waelewe kwamba huyu shekhe asema hadithi hii ni lakini mtume aliihusisha yale maelezo niliyokupa mmi kule nyuma ndiyo ambayo amekuja kuyatoa tena huyu shekhe asema wlaihada adaiadi khasasahu rasulullah biadithi fi ala tabakati saii katika adithi ambayo iko juu ya tabaka za aditi saii awaluha sai wahwa matasal wa lam yashud au yual yarwihi aadlun dhabitun an mithlihi mutamadun fi dhabitihi wa naklihi hizi hadihi pia zina daraja zake hiyo hapa asema fi ala tabakatisahihi maana yake hii ni sahih zaidi kuliko ile utaingia mwenyewe sasa ana aisha akaileta hadithi man aada fi amrina hadha ma laisa minhu akaihusisha hiyo hadithi ile moja inahusishwa na Qur'ani, inahusishwa na hadithi zaidi ya moja we ukija ukigombea gombea ukigombeagombea uasn lakini kuna nyingi hutoweza ndugu yangu akaendelea akasema waidha warada hadithun bilafdhin ami shekhe huyo akasema na ikija hadithi kwa tamko aba wa hadithu bilafdhin khasi na hadithi nyingine kwa tamko ambalo ni khasi kudima lkhasi ala ibara eh kudima lkhasi ala lami inatangulizwa khasi, ina, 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 khasi juu ya ami maneno haya hakuyasema shekhe muhammad ibn abibakri wala hakuyasema mlezi wetu wa sasa Sheikh samir ameyasema shekhe huyu ko kama wamkosoa wa mkosoe huyu wa idha warada hadithun bilafdin ami waadithun bilafdhi khasin kudima lkhasi la lami liana fi takdimi lkhasi la lamin amalan bikilanassaini akatoa sabu akasema kwa sababu pana katika kutangulizwa khasi juu ya ami kuna pana kuzitumia nasi mbili zote zitakuwa zimetumika kwa hiyo kama hutaki hutaki tu lakini hemu tukuulize swali kama hiyo hadithi ya kwanza faina kula muhdathatin bidhaa wa kula bidati dhalala wa kulla dhalaati finari bado utadai pamoja na, ba, na bayani yote ambayo nimekuwekea <coughs> utadai kwamba pana umumi hadith ya, ya pili itakuwa ni khas kama itakuwa ni khas je hapo kuna taarudhi katika ilmu ya usuli kuna taarudhi hapo maana hadith ya kwanza inapingana hadith ya pili taarudhu nutkaini fi ahkami yati ala arba'atin aqsam imma umumun au khususun fihima أو كل نطق فيه وص منهما أو فيه كل منهما ويعتبر كل من الوصين على وجه ظهر فالجمع بين ما تعارضا هنا في الأولين واجب إن أمكان وحيث لا إمكان فالتوقف ما لم يكن تاريخ كل يغرفه فإن إن شاء الله كتندا كيلا لن يكون ذيوا نكو أتا إن شاء الله للي بوكوسيا لمنادامو إن شاء الله وإلى اللقاء Wa wa kauga kanzu classic wauzaji wa kanzu aina zote tuna kanzu za oman emirate saudi arabia na nyingine nyingi lakini pia tuna aina zote sandos vest vikoi suruali za kuvalia kanzu Majoho, perfumes oude miswala na Tasbih, kauga kanzu classic tunapamba maharusi wa kiume kwa stahili zote lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi muonekano na chaguo lakokauga kanzu classic tunapatikana ilala dar Salaam, mtaa wa arusha ilipo ilala islamic Secondary school wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 78779899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii At kauga kauga kanzu classic jo upendeze nasi